Hujambo mtazamaji wangu, napenda muziki na hasa yule ambaye anapenda kujifunza jinsi ya kucheza ngoma. Katika somo lililopita tulijifunza sehemu mbalimbali za drum set na pia tukajifunza jinsi ya kuanza kupiga zile ngoma. Hii leo ningependa tuingie katika sehemu nyingine, sehemu ya kuweza kutofautisha zile ambazo tunaita rhythm values ama kuelewa mipigo mbalimbali na jinsi vinavyo hiyo mipigo inavyopimwa. Kwa sababu watu wengi tu huingia katika kucheza ngoma bila kuelewa zile rhythm values. Ni kwamba kila beat huwa imepimwa kwa viwango vyake. Na pia kuna zile ishara ambazo huwa tunatumia ili kuelewa muziki unapimwa namna gani, mipimo ya muziki. Kwa hivyo nakukaribisha katika somo leo. Mimi ni mwalimu wako Ruben Kigame nikiwa pamoja na mwanangu na pia mwanafunzi wangu. Jina langu ni Yeshua Kigame. Yeshua ambaye anasomea mambo ya kupiga ngoma ama drum set. Kwa hivyo ningependa tuingie katika kupima zile rhythm ambazo zinatumika katika kucheza drum set ama katika kupanga muziki kwa vyovyote vile. Sasa zile beat huwa zimegawanywa kwa viwango saba. Itabidi uelewe tu kuna viwango saba ambavyo vinatumika ili kuweza kupiga muziki ama kutofautisha zile rhythm za muziki. Na ni muhimu uelewe hivyo. Sasa nitawaonyesheni kile kipimo cha kwanza. Angalia hapa. Ona. Hii tunaita semi breathe. Tunaita semi breathe. Semi breathe ndio ndicho kipimo kirefu sana katika kuweza kupiga drum set ama kuweza kutumia rhythm yoyote ile. Alafu huwa inafuatwa na nyingine hapa, soma, inaitwa nini? Minim. Inaitwa minim. Minim ni nusu ya ile semi breathe. Kisha tunafuatisha nyingine hapa ambayo inaitwa crochet. Crochet sasa ni nusu ya minim. Yani na nitakueleza jinsi ambavyo huwa zinatumika. Kisha tuna nyingine hapa quaver. Inaitwa quaver. Sasa quaver ni kama nusu ya crochet. Ehe. Kisha kuna sasa nusu ya quaver ambayo ni hino, tunaita namna gani? Semi quaver. Semi quaver sasa ni nusu ya ile quaver. Aha. Alafu kuna nyingine hapa. Soma. Demi semi quaver. Ndio nusu ya semi quaver. Aha. Alafu ya mwisho. Hemi demi semi quaver. Aha. Sasa nianze hapa. Ikiwa tuna tuseme kama mipigo ambayo tunapima kwenye muziki, na tuseme kwamba kwa kila mpangilio ama kipimo cha zile beat tuna note, tuna mpigo mmoja tu lakini mrefu, utaingia namna hii. Ta a a a ta a a twende a ta a a a. Sasa utapata kwamba ni nne, kuna tuseme kama measure, kuna mipigo minne katika hiyo moja, ila tunapiga ile ya kwanza tu. Ehe, kwa hivyo inakuwa ni ta ta ta. So hiyo ni note ndefu sana. Kwa hivyo hata ukiwa kwenye drums ukafanya ta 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 pamoja. So hiyo ni tuseme ni kipimo cha kwanza. Sasa ukienda hii ndio tunaita semi breathe. Ehe, ona. Waiona hii.
semi brief here. Sasa ukisikia mpigo kama huo ni hivyo tunavyoenda note and mpigo mmoja alafu unasubiri. Na sawa. Basi ile semi brief huwa inagawa kwenye vipande vipande. Sasa mgao wa kwanza ndio tulikuwa tunaita minim. Minim ndio hiyo. Ndio hii. Unaona? Sasa minim inaingia mara mbili kwa semi brief. Kwa hivyo ikiwa semi brief ni hivi. Ta ha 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 ha. Sasa ile minim itakuwa ni mbili. Ta ha ta ha. Sasa mimi nitapiga semi brief kwa mguu na sisi tupige zile minim, sawa? Haya, twende. Twende tena. Aha. Nafikiri mwanamuziki wangu ameweza kuelewa sasa kwamba zile semi brief zina minim mbili. Yaani unaingiza minim unaingiza minim mbili kwenye semi brief. Unaelewa? Sasa twende kwa crotchet. Crotchet ndio hii. Crotchet inaingiza zinaingia nne kwenye semi brief. Unanipata? Kwa hivyo badala ya kwenda unaingiza nne. Sawa. Kwa hivyo nikiingiza tuseme hiyo ni semi brief na kanyaga na mguu. Sasa wewe endelea kupiga crochets na mimi nitapiga minim. Sasa nafikiri mtazamaji wangu ameweza kuelewa crochet ni nini. Sasa ukigawa ile crochet mara mbili utapata kitu kinaitwa quiver. Quiver ndio hiyo. Sasa quiver zinaingia nane kwenye semi brief. Crochet zinaingia nne, minim zinaingia mbili, quiver zinaingia nane. Unanipata? Kwa hivyo kwa zitaenda kasi kidogo. Tate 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 tate. Twende. Sawa. Sasa hizo ni quavers. Yaani ni kama noti nane ama biti nane kwenye semi brief, kwenye measure ya semi brief ambayo ni ndefu ile. Haya, sasa nusu ya quiver ni hii. Waita ni semi quiver. Sasa nusu ya quiver ni semi quiver, na sasa hiyo inaenda kasi kidogo, sijui kama utamudu. Sasa itaenda hivi. Tate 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 tate. Mana? Ya. Manake ni 16. 1 2 3 go. Tate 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 tate. Ah, twende kasi. Usiogope. 1 2 3 go. Tate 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 tate. Kaja nikuongoze tani. Na kiki hapa. 1 2 3 go. Tate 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 tate. Sawa. Ila itakuwa ni rahisi sana ikiwa tutaingia kwenye drums. Hebu tufanye kana kwamba hizi ndizo drums, ehe? Sawa. So sasa badala ya kupiga mkono mmoja hivi unatumia mikono miwili. Kwa hivyo moja inapiga hii na nyingine inapiga hii. Kwa hivyo twende hivi. Sasa hizo ndiyo semi quiver. Sasa
Semi cueva ni hivi. Umeona? Na haya. Sasa nusu ya semi cueva, hizi ni 16 kwenye ile measure. Sasa hizi ni ngapi? 32. Hizi ni 32. Inaitwa demi semi cueva. Na demi semi cueva ni ngumu kupiga kwa watu fulani, ila wanaoelewa muziki watapata kwamba ni rahisi tu. Sasa kwa sababu tunatumia mikono yetu miwili itakuwa ni rahisi tu. Sasa inakuwa ni 32. Inakuwa hivi. Jaribu. There you go. Yeah. Sasa fanya hivi. Twende kasi. Aha. Sasa hizo ni 32. Sasa ikiwa utafanya ile tunaita hemi demi hemi semi hemi demi semi cueva, hizo sasa ni 64. Zinaenda kasi sana kwa zinaenda kasi kabisa. So badala itakuwa ni yani itakuwa ni double, ni kasi sana. Waona? Sasa tukafika kwenye drum set, kuna mtindo ambao huwa tunatumia. Waona? Badala ya tuseme badala ya kufanya na mkono hivi. Waona? Badala ya kufanya waona? Sasa tunaachilia vijiti vinakuwa ni rahisi kidogo hivi. So inakuwa hivi. Sasa vijiti vyenyewe vinatusaidia kubounce. Inasikika hivyo. Kwa hivyo ukisikiza kwa mfano wale wanapiga national anthem, wanatumia hizi sana. Kuna wale ambao wako sawa wanatumia tuseme demi semi cueva, na kuna wale wanatumia hemi demi semi cueva. So kwa mfano wimbo wetu wa taifa, sawa. So naomba unipigie mara moja kwa kick hivi. Mara moja. 1 2 3 4 1 2 3. Wewe unapiga minim. Sasa nataka semi brief. 1 2 3 go. 2 3 go. 2 3 go. 1 2. Sawa. Sasa nataka unapopiga hivyo uchukue naomba ukanyage hapa. Sasa kwenye hizo symbols hiyo hayo matoazi. Sasa nataka upige nini cueva. Sorry, nataka upige crochet. Kwa hivyo utapiga semi brief beat moja twende. Unapata kwamba mkono wa unaopiga matoazi unafanya crochet, alafu ule unapiga mguu unaopiga kick unafanya ile semi brief yote tu moja beat moja ndefu, alafu sasa mkono huu wa kushoto unapiga zile minim tukitumia ile sehemu ya pili na nne ama hesabu ya pili na nne. I turn it in. 1 2 3 go. No. Sir, turn it na quavers. I mean crochet kwanza.
Nataka tuweke sasa hizi minim kwenye songeza hivi kidogo. Tuweke kwenye biti ya kwanza na ya tatu. Au sio? Haya, twende kwanza kiki. 2 3 go. I has go. Ukiweza kukombine hivi vitu vyote vizuri, utapata kwamba anapiga drums vizuri sana. Sasa nataka tufanye quavers kwenye hizi hi-hat. Tuende na kiki. Sasa, fanya kiki na mini. Hiyo coordination kwenye snare tuko na crotchets, kwenye kick tuko na minim, hapa tuko na quavers. Sasa tutafanya fanya crotchet kwa kick. 1 2 3 4. Kanyaga kabisa. Yeah. Sasa tutafanya semi quavers kwenye hi hat. Tutafanya hivyo hivyo, ila sasa tutakuwa tunajaza kwenye snare. So, tuende kiki. 1, 2, 3, 4.